Na hawajatafuta kasi na fujo, ulikuja kutafuta kasi kwa sababu mradi umekuja kwao. Badala ya hawa wasekari ya kambi, badala ya kuangalia hawa ende kwa kutafuta kasi onaua. Wakati SGR ilianza pwani, ni wapwani walikuwa wanaajiriwa huko. Ilipofika Machakos, watu wa Machakos County ni wanafanyiwa nini? Atu kuenda huko, ama mulienda huko? Ilipofika Kajiado hapa, watu wa Kajiado ndio wanafanyiwa nini? Ilipofika Narok, watu ya Narok ndio wanafanyiwa nini? Itakapofika Bomet, mutaenda Bomet? Hata mimi sitaenda Bomet kutafutia vijana yangu kazi. Ndakuja yetu ya wapi?